Wanangu mimi maisha kuwa natongoza wanawake sasa hivi nimeacha bana. Ah sitaki tena kutongoza. Wanakutuna sana mwanangu. Ndabidi wewe hivyo hivyo. Hamna bana. Wewe mchekeshaji huyo, mchekeshaji huyo. Unanipa maukoto na kuchekesha hapo hapo uliko. Eh weka maukoto tuendelee na balaa. Eh weka maukoto, weka maukoto. Eh mtaani katuni nyumbani baba heshima ipo inatosha hii. Hela haiachi mwanamke ndo anaachwa. Ndugu zangu na hii sio kazi ila tunajiokoa na ukabaji mjini. Ndugu zangu tunaendelea na balaa. Mtaani katuni nyumbani baba heshima ipo. Maana mapenzi kama alage hata mwenye mapengo anakula. Mapenzi pesa sura kuvumiliana. Wenzetu wanawake wanajua kuchuna kazi ya waulidi angalia mtoto. Jicho kana anasoma talaka ana baya. Ndio maana wanaambia mapenzi pesa sura kuvumiliana. Sasa hivi maisha magumu ndio maana wenzetu mama ntilio anajiongeza. Mama ntilio anauza chakula kizuri mwenyewe anakula ukoko. Uone kama ana meki hatari. Wanangu kwani buku yetu imeenda hivyo? Sasa unataka nalale hapo hapo. Shoni iliyopiga ingekuwa diamond milioni 10 hapo.